Angalizi watu kufuwa he Facebook FM. Assalamu alaikum. Washilizi watu kufuwa he radio ya Majapari. Assalamu alaikum. Marhaba menji uliho. Dumdunga ya matangazo ya he Facebook FM. Na ni radio ya Majapari. Dumabia nyuka ezile riloni zozinu. Habari zambao uliho habari raziparisa. Ema halariliyo ya ukale jeshi la toifa. Lijita homjini sujini. Baanda waka ubira iho. Hau wakanza wa njiyo mjini iho, wanru wa ruha mudani, ili uwara horiho, nana wadunga, hunule jeshi la toifa, wareplie, wende zao. Shato kanzari mduzenye, namna ihawa ijihunrao, haruma umkabala wansujini, haukaya rimabie ni ukaya dizo ila sherehi ngementene wao, shahunu le jeshi lende na ubira, iho nsujini, namna ikawe maraia wahele jijila nsujini wa roha. Ili urau ulejeshi. Ebonge hunu lejeshi wa replie. Yabudu ukarimnike nize informasyon namna zijao. Kartujua. Eba walejeshi ilikeda la jitayarisha au kartujua. Ewe neda huvi. Shadu umabianu kaya lejeshi. Lijita harumu mjiwa nsujini. Lejeshi lijita mjiwa nsujini. Shahunu. Mazababi nana wenyi wa mji wa Nsujini kwa jakubali waliroso mbio. Ebonge henis jokaya za nyumeni ngarjomo nesani uliho. Dinamna ihawa iliyo haswa tando harumalisi wa langazija wa mjini Nsujini. Ebonge wangalizi wa tukufu wa Facebook FM nana waishilizi wa tukufu wa radio ya Majapari. Domabiani ukaya mkemakini na mkemakini hauka henis jojiri ngarjomo umjuzani uliho dezijiri yo. Armalesi wa langazija haswa tan domjini sujini domabiani radio rejeze ya ukayale jeshi la toifa lende na unjia umjini sujini shai maraia wa nowakazi wa umjini wa sujini kwa jakubali wa sampanya lejeshi wa replie evange domabiani ukaya henis jokaya ngarjo umjuzani domabiani ukaya henis jojiri ngarjo umjuzani uliho dezijiri yo umjini sujini habo ya kaya umji wa Nsujini rimambia ni ukalejeshi lende na uvalia umji huo shai maraia kwa jakubali. Ebo nge marahaba menji huo mwelewa wahe emesajini. Marahaba.